My brother Olaga Roach, I'm happy to see you here. We served together in Fort Kenya for two good terms. And I know that your future is still very clear. So don't relax, don't look back. Gungo, hii mambo na jaribu mara mingi. Hakuna mtu ana bahati. Ndio kama mimi nimeingia bunge 1992. Huyu baba Raila tuliingia the same day. So politically we are twins. Raila tuliingia siku moja, ajani mwangu siku moja, wewe jaribu kusikiva utapita. Your time will come. Because we say God's timing is the best. Nataka kuomba ndugu zangu wa the Luo Nation. Najua nyinyi ni mashemeji zetu. Mtoto yangu msichana ameolewa na Mjaluo. Dada yangu ameolewa na Mjaluo. Ndugu zangu wameoa wasichana kutoka hapa. And we live very well. I want us also to craft a process of moving together in the politics of the country, the economy of the country, and in the social sphere of the country. We will play our part. When I was sitting here, I sent a message to His Excellency, Kasema, I'm with Fred Outa in his home country. And Kasema, he has faith in you, he wishes you well, you are going to represent our country very well. Na mimi nataka kuwaomba ndugu zetu kuanzia Kilaji. Unajua hii nchi ni ya Wakenya wote. When we finish the elections, tuliketi na rais na akasema, I am not going to exclude any community in my government regardless. And in his government indeed, ukienda pwani wako kwa serikali. Ukija hapa Luo Nyanza, muko kwa serikali. Ukienda hapa Kisii, wako kwa serikali. Ukienda hapa kwa Jamwa, watu ya Mlembe, tuko kwa serikali. Ukienda Turkana, wako kwa serikali. We must build a united country without any ethnic regional boundaries. Na hivyo ndio naona my brother Walo is doing a fantastic job as a minister in government. Fred Outa is there. The PS in charge of national security, ni mtoto wenu, Raymond Omoro, doing a fantastic job. And we want to have everybody having a sense of ownership, belonging, and belief in the government. That is the Kenya we want.